Naam, tunaendelea na mazungumzo yetu kuhusiana na mada hii ya usalama wa kitaifa. Kuna mmoja hapa kwenye mtandao wa WhatsApp naona ameandika sasa hivi unashuka pale archives hapa Nairobi kama umeanza kupiga nduru ndio waezi wadhani umeshaibiwa. Ndio maswala haya. Alafu mwingine anasema ukishaibiwa pengine ni simu yako na kwenda kuripoti katika kituo cha polisi unaulizwa wapi risiti ndio uonyeshe alafu waweze kuanza kukimbizana na mhalifu. Hali ngumu hiyo, lakini bado nikeli na wageni wangu na pia tukeli na wananchi ambao wanataka kujumuika nasi kwa sasa hivi. Tunakwenda Bungoma tuungane na mwanahabari wetu Jimmy Simiu aweze kutuarifu zaidi kuhusiana na hisia za wananchi. Jimmy, amongst others. Shukrani Nimrod, kama ulivyosema hapa ni katika kaunti ya Bungoma na vile vile eneo hili la kaunti ya Bungoma na haswa mji wa Bungoma huu ambapo nipo sasa umeshuhudia visa mbalimbali vya utovu wa usalama kutokana na visa mbalimbali vikitendeka katika maeneo mbalimbali. Na hapa nilipo sasa niko katika mji wa Bungoma na niko na chifu wa kata ya township ambayo ndio mji wa Bungoma unapatikana katika kata hiyo ili aweze kutueleza masuala tofauti tofauti kuhusiana na hali ilivyo sasa katika kaunti hii katika mji huu wa Bungoma na vile vile maeneo viungani vya mji huu. Pengine utueleze majina yako ni nani, usonge hapa tueleze majina yako nani na utueleze je hali ya usalama hapa mjini Bungoma iko vipi. Kwa majina mimi ni Joseph Chinguli nikiwa senior chief wa Bungoma town location. Leo hii tarehe 15 mwezi wa 11 nataka kusema hivi. Usalama wa Bungoma tumeimarisha endapo kuwa safi sana mpaka wakati wa Christmas. Jambo la kwanza, kumbuka tumekuwa na visa za kuiba pikipiki hapa Bungoma town sana. Lakini niliposhirikiana na wado vijana boda boda wakanasa vijana walikuwa naiba sio motor bikes walipeleka kule Kisumu na sikia walikuwa wanatengeneza motorboats wakitumia hizo engines. Lakini mwanzo ikakuwa kero kubwa sana kwa hiyo location yangu hii. Lakini baadaye tuliposhirikiana na boda boda wakawafuata, tukafuata mchana tukiwashika. Na tukiwashika hivyo wizi ya pikipiki kaisha. And then community police vile tulikuwa tunafanya pamoja na wale vijana boda boda kasi kaenda vizuri. Hata hivi leo vinasumuza hivi. Kuna vijana wengine walikuwa wamejitokezea hapa Bungoma ile njia ya Mandisini kwenda Baga Sinoko. Wanaanza kuibia watu wakiwa na pikipiki. Mimi nashangaa wale wanaiba kwa pikipiki ni wale vijana wenyewe boda boda ni wezi ama kuna wachambasi tu wengine ambao wamejitokezea kando kuja kutuibia hapa kwa kutumia pikipiki. Kitu ni rahisi tu tutafanya hivi. Wale machambasi wote ambao mko wa Bungoma hapa kaunti ama Kenya mzima kwa jumla, naomba ya kwamba mjisalimishe. Kama wewe ni jambasi, jisalimishe kwa chiefs ama kwa kitengo chote cha usalama tuone kwamba unafanya nini. Kama sio hivyo tutakuja tu asubuhi mchana. Tunakuja kwa sababu tunawajua. Hakuna watu wajua hatuwajui. Wesi watu wa Bungoma tunawajua, wale vijana ambao tunawajua, the neighborhood tunawajua. Na kama pengine nyinyi mmepata changamoto gani mnapokumbana hali hii ya utovu wa usalama? Changamoto kubwa sana ni sometimes wakati tunajaribu kushika hawa jambasi hao tunaopeleka police station. Alafu shapeleka police station tena unaenda kotini, ad evidence hakuna tena unarudisha nyumbani. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Na hao vijana hao ni wesi ambao wamekuwa monotonous. Watu tunawashika wanaenda wanarudi. Lakini saa zingine raia wakichukua hatua ya kuwashika kwa njia nzuri, unaona hii uchambasi inapunguka yenyewe. Kumekuwa na visa vya utovu wa usalama eneo la Moka kijiji kimoja kinachopakana na mji huu. Je, hali hiyo imekabiliana vipi? Hapo mkoani imekuwa shida. Kuna kijana mmoja ambaye ameuza hii banki. Na hii banki ni substance mbaya sana. Kwa sababu mtu anafuta banki anakataa shule jambo la kwanza. Akishakataa shule akisha drop kwa class form 3 ama class 8 anakuwa jambasi, anajifunza polepole. Kwa hivyo hii banki imekuwa ni shida Kenya hii sana. Watu wakifuta banki wanajua wanakuwa focused. Hata ukimueleza jambo hasikii vizuri. Juu kichwa chake kimekuwa mbaya. Na je, mmetatua vipi hiyo swala hilo hapo? Maana kumekuwa na minongono na kutoka wa boda boda. Tumewashika, kuna vijana watatu kama wao tumewashika, tukapeleka jela, wamefungwa jela, tunashukuru Mungu. Lakini wale ambao wamebaki, tunasema kwamba tutawafuata hiyo mchana mpaka usiku tuone kwamba ile jambo halitafanyika tena. Na ujumbe gani kwa wananchi kwa ujumla? Kwa jumla kwa wananchi, nyinyi wananchi wakati wa Christmas hii, make sure kwamba mnakuwa vigilant. Mna kila mtu anaangalia nyumba ya mwenzake. Ukienda safari ambie mwenzake kwamba anaenda kusafiri. Ile ya kwamba mtu yote akionekana na mgeni, muulize kwa kijiji wanatoka hapo na nataka nini. Hivyo ndio ilikuwa ni bora. Na sisi tutakuwa macho tukiona kwamba hakuna jambasi ataiba kitu ya mtu kwa kadu huu. Na mlimbro ulipomsikia huyu ni chifu wa kata mji wa township akielezea masuala tofauti tofauti kuhusiana na mambo ya usalama ama hali ya usalama ilivyo katika mji huu wa Bungoma. Kutoka kaunti ya Bungoma sina la ziada, tuelekee katika maeneo mengine tusikie maoni ya wakazi wengine wanasemaje kuhusiana na swala hili la utovu wa usalama. Mimi ni Jimmy Simiyo.
Anama, hapa Kajiado mjini pia kumeripotiwa kuongezeka kwa visa vya wizi, ambapo wenyeji wamekuwa kilalamikia kuvunjiwa manyumba na vile vile kuibiwa bidhaa mbalimbali. Na sasa leo nitajiunga na wazee wa nyumba kumi pamoja na wakazi wa mitaa ya majengo na vile vile Saina, tusikie maoni yao ni yapi kuhusiana na visa vya utofu wa usalama. Tumekuwa na problem like in a week ungepata nyumba zimefunjwa mbili. Na masaa mostly ilikuwa saa 6 mchana, the last recently iliibiwa kitu saa 6 mchana unusu. Wenyewe kama hawapo. Tumekuwa pia na wizi wa ya watu ambao wanatumia magari. Wanakuja wanajifanya wanakuja pengine kulipea hizi electronics za watu, wanavuja nyumba, wanabeba, na saa zingine unapata jirani yanaona na hali za haram. Wajaribu kuzunguka hata mchana. Wale watu wamekaa idle. Washikwe waseme wanafanya kazi wapi, kwa sababu hao ndio wanachunguza. Wakiona manyumba mabizira gate zimefungwa ndio wanarukia juu. Hata wengine wanakata gate na wanaingia wanabeba vitu. Wanakuwa kuhakikisha wanashika waizi, lakini si kushika watu wa boda wakisema ni waizi. Ya polisi wanafanya msako yao. Lakini wakipelekwa pale wamfikishe kotini, kotini naye ndiye inamwachilia tu. Anampea bodi kidogo, anamwachilia tena anakuja. Unamuona tu nje. Akishikwa kesho tena unamuona tena amerudi. Kwa hivyo mahakama ndiyo inafaa ichukue hatua kali kwa wale wanapelekwa hapo wakiwa wahalifu. Ndio maoni ya wenyeji wa mitaa ya majengo na Saina, ambapo wanazungumzia namna usalama umedorora katika eneo hili. Japo wamesema kwamba polisi wameanzisha misako ambayo watu kadhaa wameweza kutiwa mbaroni. Wahudumu wa bodaboda wanalalamika kwamba baadhi yao wanatiwa mbaroni bila sababu, na hivyo kuhusishwa na yale magenge ambayo yanawahangaisha wakazi. Kwa hivyo wanatoa wito kwa maafisa wa polisi kuhakikisha kwamba wale ambao wanakamatwa ni wale wanahusika, ili wale ambao hawahusiki waweze kuendelea na shughuli zao za kawaida. Kutoka hapa Kajiado mjini katika mtaa wa Saina, mimi ni Robert Masai. Umeingia hata ukora ya kufunja maduka na pia hata kutembea imekuwa ni nadra sana utembee. Watu wana tega wengine kwa mabarabara. Ile changamoto iko pale hivi na serikali sijui itafanya namna gani. Ni pikipiki, once mtu amekalia pikipiki na ni private na amevaa helmet na amevaa reflector, anaitwa ni mtu ya boda. Lakini wale hasa watu ya boda, kulingana na venye mimi najua watu hapa hivi town ya Maral, sio wenye wanahusika uvujaji ya maduka yenye inaendelea hapa hivi Maral. Watu ya boda sio wenye sio wale watu wanafanya kazi ya biashara ya boda. Kwa kweli vijana sasa imekuwa ni ficha vigumu. Ukienda kujaribu kuongeza na kuelimisha kusema hii kitu italeta madhara kwa njia hii na hii. Wanajaribu kukueleza wewe sasa unatukataza hivi utupe kazi. Wafanyi biashara wa ng'ombe na wambusi wameangaishwa kiwango ya juu sana. Na wakola ambao wanatumia buduki. Sisi tutaka wakubwa polisi wachugusa hiyo watu na wachike hiyo watu na wenye wanahusiana hiyo watu hiyo marisasi na buduki. Mji wa Kakamega sawia na miji mingine nchini umeshuhudia utovu wa usalama katika siku za hivi karibuni, wakazi wakiwa na haya ya kusema. Na chokora hawa, kuna wale wezi wamejificha ndani mwao, wanawatumia kwa kuiba, wako kama wanakuwa trained na hawa wahalifu. Ndio maana tulichukua jukumu ya kufukuza chokora town ili wale wahalifu wasitembelee ndani mwao kuwatumia. Wanajidanganya wanacheza karata na wanatime duka la fulani usiku, napata limebomolewa. Njaa imekuwa mingi mpaka vijana wameamua kutafuta na nguvu. Sisi tulikuwa tunaomba serikali itusaidie hapo mahali. Kuna wasiwasi. Jioni kipala kama sini kangu waka na pia ongeeta jioni. Saizi wazee wetu wanaumia, hata juzi kuna mzee amekatwa. Juzi kuna bouncer pia amepigwa kauawa. Kuna mwingine amepatikana kwa mlango kama anafungua mlango pia akakatwa akaumizwa vibaya. So security Kakamega si nzuri. IG ambaye ametoka kukula kiapo hivi juzi akuje azungumzie swala la usalama Kakamega. Watu wanauawa,
tulikuwa tunashindwa ni nini mbaya. Wakati tulikimbilia upande ya serikali, tukalilia serikali, tukaambia serikali mtuangalie, mtuone sisi wananchi, watu wanakufa vibaya sana. Ni hisia mseto kutoka kwa kazi mjini Kakamega, ambapo wengi wanahisi kwamba vyombo vya usalama vinapaswa kufanya zaidi kudumisha usalama. Kutoka kaunti ya Kakamega, naitwa Martin Ngeleso. Shida kubwa yenye ningependa kusema serikali iangalie kuhusu usalama ni kwa sababu vijana wamekosa kazi. Ukiangalia uchumi, hali ya uchumi imezorota. Walituambia unga inapungua. Hii bei ya unga tunaomba wajaribu kutupunguzia. Wananchi wafanye kazi na mambo itakuwa sawa. Na hata usalama wa ukiangalia polisi wakitembea, unaona tu wanatembea lakini kazi hawafanyi. Na tunaomba mheshimiwa president, tafadhali utuangalie na usalama wa Kapsabet. Huko hata uwezi tembea na simu, wala hata ikifika saa 4 saa 5 uwezi ukatembea katika eneo hili ya Kapsabet. Juzi walipomoa manyumba huku na kuchukua vitu. Na tena tukiwa hapa ukiangalia faranda pande hiyo, walifu wengi wanalala kando ya faranda. Kwa mapolisi kome akaweza kuincrease usalama katika Kapsabet, kwa sababu Kapsabet kuna wezi. Alafu tukienda upande wa serikali kwa polisi, tunataka polisi hawa Kapsabet, ili tukiweza kupiga simu wa respond ili waweze kufika, kwa sababu saa zingine huwa hawafiki. Kuwepo na regular patrol hasa masaa ya usiku. Ukitembea masaa ya usiku unakuta tu vijana watatu au vijana wanne, kumbe kuna magenge ziwa zimejificha. Wana attack mtu, alafu hao wengine wanajitokeza wanakupora na wanaenda nazo. So regular patrol police ikuwepo hasa full time kuanzia masaa moja, masaa mbili. Hasa tunaomba wale wa civilian sana, kwa sababu hao vijana wanaweza watambua wakiwa kwa uniform. Ni maoni ya wananchi. Asante sana.